jina ni Lilian Kosgei, ni chef. Nafanya kazi ya ni matuko hapa home mothers, kusaidia wagonjwa na wafanya kazi kwa ujumla. Nafanya kazi ya ketani, napiga, napigia wagonjwa. Na napigia watu wote. Hapa kuna kitchen. Hapa natumia meko ya chiko. Hapa ndio napigia ugali. Hapa kwa ugali. Tuna napigia ugali. Hapa ni penye nawashia vyombo. Nawashia hapa na nisi hapa. Nanika hapa. Lakini sana sana nanikanga vyombo nje. Kuna start nje, nanukia huko. Hapa natumia kukatia mboga. Nasa tumia hapa kukarangia. Kaji tuko na chiko, lakini sana sana sasa tuko na wagonjwa. Tunapikia hapa ikwe haraka. Alafu hapa ni chai, tunasafia wagonjwa. Tunasafia our staffs. Wagonjwa tunawasafi, kuna wenye wanakuja kuchukulia hapa. Alafu hapa ni fridge yetu. Kazi kwa sahihi hakuna vitu mingi, lakini tunaekanga kama ni matunda, kama ni chakula yenye imebaki, tunastoa hapa. Kama ni masiwa, tunaekanga hapa.